la mwanadamu bustanini. Lilikuwa chokezo kubwa kwa Mungu. Shetani alipochochea uasi, Adamu na Eva wakatenda dhambi. Ni swali kwetu, mimi na wewe, mara ngapi tunamsulubisha Yesu kwa kurudi adhambi mara kwa mara? Tumaini letu twaliweka wapi? Anguko la mwanadamu bustanini lilikuwa chokezo kubwa kwa Mungu. Shetani alipochochea uasi, Adamu na Eva wakatenda dhambi. Ni swali kwetu, mimi na wewe, mara ngapi tunamsulubisha Yesu kwa kurudi adhambi mara kwa mara? Tumaini letu twaliweka wapi? Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Tushangaza Yesu kuamu akutoa uhai kwa ajili ya hatia za wanadamu. Deni langu alilipa yeye, makosa yangu na dhambi zote vilikomeshwa pale msalabani. Aliposema kuwa imekwisha, deni langu alilimaliza. Huruma zake kweli zatushangaza, Yesu kuamu akutoa uhai kwa ajili ya hatia za wanadamu. Deni langu alilipa yeye, makosa yangu na dhambi zote vilikomeshwa pale msalabani. Aliposema kuwa imekwisha, deni langu alilimaliza. Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Moyo wangu tuliani utafakari uzito wa msalaba wa Kalvari. Moyo wangu tulia, Yesu yuko mbele yetu, kiongozi wa msalaba. Kiongozi wa msalaba. Kiongozi.
kiongozi wa msalaba. Kiongozi wa msalaba.